kwa sababu kitu ni kukachora. Alikuwa na ass and all it takes kupea Smithro. Bata kamua ni pepe ndo Thomas apate shaka. Sunge dhani mini bukayo vile nilikuwa na saka. Hiyo bon. Sio mtoto. Umtoto. Umtoto ni msichana ama ni mvulana. Umtoto. Umtoto ni mtoto wa mama ama ni mtoto wa baba. Umtoto. Umtoto ni mkikuyu ama ni mkamba. Umtoto simpe ni mshike ama hakuna aje. Umtoto mbona na mslap kwa mapaja. Umtoto. Umtoto itakuwaja kijua timini mzazi. Na sijui chungu wa mwana. So we ni show. Ni show ni nani atamshow ni kwa nini 2 plus 2 ni 4 na bado 2 times 2 ni 4. Ni nani? Nani atamshow tofauti ya rapa na repa, smoking na smoking? Ni nani? Nani atamshow tofauti ya sara na rasa, sala na sala, sala na rasa na lasa na kasa? Ni nani? Ni nani atamshow? Ama atakuwa nasikiza darasa kwa darasa, ama atakuwa na darasa rasa, watu wakimatoka kwa darasa, kimchapia soliza sala, huku wengine wanapiga sala. Ni nani atamshow? Nani atamshow ati budaki hakuwa big show? Instead budaki alikuwa anapiga big show. What is a big show? Ni mtu ama ni big show? Buwe ni show. Ni nani? Ni nani atamshow? Ni nani?